Ogopa, nataka niseme asanti. Sasa at least niko na mshahara na niko na kazi. Compared na pale walikuwa wananipangia, si mimi niko na shukrani. Tena nikiwa hii Bungoma, nasema asanti, Rais, mwaka 2013. Nilikampu hapa kusaidia huyu governor Lusaka, huyu bwana ya Magi. Sababu tulisoma na yeye university, tukaandikwa siku moja, 16th of January 1989, tukaenda training paramilitary pamoja. Alikuwa ananishinda buduki mrefu, lakini mimi niko sawa na pistol. So tunapelekana. Tumekuwa pamoja, nimekuja hapa kwao Kamkuiwa, mamake, retired canon, rafiki yangu. Tukakuja hapa, tukampigia campaign 2013. Na akapita. Kwa sababu mimi nilikuwa mfanyi biashara, nilikuwa na kitu hapa nyuma ya gari, tukafanya-fanya, paka akapita. Sasa, akinitafuta 2017, na mimi nikakuwa niko na uchaguzi yangu, sikuja, akaanguka. Sasa, sasa wewe Lusaka, mimi ni mtu iko na baraka. Sasa 2022 tukakuja, akapita. Kwa hivyo nikiwa hapa, niko na shukurani sana. Number two, watu wa kwetu huko Mlima Kenya, walikuja hapa kutafuta upana na biashara, mkawakaribisha na mnakaa nao vizuri.